yangu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Ningependa unichezee ule wimbo labda hakuna Mungu kama wewe. Lakini ukiniruhusu, ningependa pia kutumia nafasi hii kutuma wimbo mmoja kwa kwa bibi yangu. Ni mpe moja. Mpe basi moja. I got you babe by UB40. Umekuaje bana mheshimiwa rais so far? Maana watu pia wamekumisi sana, unatamani kujua kwamba umekuaje bana rais wetu. Sisi tuko sawa, twashukuru Mungu na twaendelea na shughuli zetu ndogo ndogo pole tu. Okay. Na tuwasema asante. Leo ni siku kubwa sana bana kwenye maisha yako mheshimiwa rais, natamani kujua kwanza kabisa unajihisi kivipi leo rais wetu? Kushukuru Mungu kwa hiyo miaka, kumshukuru kwa kuzingatia maisha yetu, kumshukuru kwa yote ametutendea. Okay. Na kuendelea kumuomba atuweke salama, aweke taifa letu salama, atupe amani na umoja. Amen. Hamna lingine, ni hilo tu. Watu pia wako na hamu ama uchu wa kutamani kujua labda rais siku kama hii waga unaicelebrate kivipi wewe binafsi? Binafsi kikawaida na kuanga na family na watoto na wajukuu na marafiki, lakini kwa safari hii au mara hii nimesafiri kidogo kwa hivyo bado tuko kwa ile mikutano imenileta hapa. Okay. Lakini pia hapa tutakuwa na wenzangu na najua labda tutaenda lunch pahali ama kitu kama hicho mkutano wetu ukiisha. Wakenya wamekumisi sana bana mheshimiwa rais. Natamani kujua ama ni kitu gani ambacho ungetamani sana kuambia Wakenya ambao wanakusikiza sasa hivi kupitia Radio Milele. Sasa siku hizi mimi siongei jamani, mimi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Okay. Jamani tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji. Okay. Tuache mambo ya kuzozana, kuingiliana na tushikane na tupendane kama Wakenya. Yaani tu nilikuwa nasema nikiwa rais na mengine mimi. Okay. Umoja wa taifa letu, amani ya taifa letu. Okay. Na Wakenya waweze kusonga mbele pamoja. Amen. Na kuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu. Amina. Uzidi kuenjoy bana maisha ambayo yamekupa hapa duniani na pia uweze pia kuzidi kutestify. Amina. Hiyo iko kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17. Psalm 118 verse 17 mheshimiwa rais. Asante sana na kushukuru sana kwa ombi hilo. Na kushukuru sana. Chakula gani ambacho unakipenda sana mheshimiwa rais labda? Usinichekeshe, langu ni kwa nyama choma lakini na uzee sasa siku hizi inaniletea shida. Okay. So kidogo nyama choma umeweka pembeni kidogo sasa hivi. Sasa